Yes. Honorable Atandi. Sasa nataka kukaribisha Honorable Mugambi ya kuja anene jambo moja. Honorable Mutia, Senator Ngugi wa Thiong'o, kijana yetu. Tuko na Senator, Patia Tamaina atachukua hiyo naamu. Haya, Honorable Mugambi. Asante sana MC wetu, Bwana Gojiru wa Mbogo. Baba na viongozi wote ambao wametutembelea Nyeri, vijana wetu, hamjaboni. Yagu kwanza ni kusema asanti baba kwa kuingia hapa kwa mlima. Asanti baba kufikilia kukutana na vijana wetu. Na asanti sana kwa kuja hapa na staili ile inafaa kwa mtu anataka kupanda mlima. Mzee Bamba, kupanda mlima sio kazi rahisi. Manake saa zingine watu wanaona mlima kama ni mfupi, kama unaweza panda na siku moja. Lakini kupanda mlima inataka ufike ujuane na wale watu wanaitwa tour guides. Inataka ukifika kwa mlima uketi na hao watu wakuelezee sasa hapa mlima hii tunapandia pande hii. Wakuambia ukitaka kupanda mlima kuna nguo tofauti, hapana kuja hapa na high heel shoes, hapana pata kupanda mlima. Manake mlima inataka nguo za kupanda mlima. Na inataka baba uambiwe kwa mlima hapana kibia, manake kuna kitu inaitwa acclimatization. Ukipada kidogo unatulia, una acclimatize kwa hewa, unapumua vizuri, basi unaendelea na safari. Wengine wamekuja mlima, wamekimbia, wanataka kupada na siku moja, na basi wakianza kushindwa na kupumua, wanasema watu wa mlima sijui hewa mmepeleka wapi. Hakuna mahali tumepeleka hewa, hewa iko, ni staili ya kupanda mlima ambao wengine hawaelewi. Kwa hivyo tunasema karibu baba, tukisema asanti watu wa Nyeri. Tuna mengi ya kukuambia asanti. Tukikumbuka tagu 2002 ulishikana na rais mstaafu Mwai wa Kibaki, ukasema Kibaki tosha. Na tukajenga nchi mpaka mahali tuko. Baba, wakati tulikuwa nasema Udhaya, mimi nimetoka Udhaya na kwingine Teto na kwingine Mokoroine, ifutwe kwa mapi ya siasa, baba ulisimama na sisi na ukasema haitaenda. Na sisi bado tunakumbuka wale walisema washa constituency hizo siende. Lakini bado wewe tuwajua, ukipewa nafasi utadhibiti Udhaya, utadhibiti Mokoroine na utadhibiti Teto, hasitaenda mahali. Na hiyo ndio nafasi tunatafuta. Na tunaomba watu wa mlima bamba, umekutana na vijana wetu na unaona vijana wetu ni wafanyi kazi, lakini saa zingine kazi inakosa. Na ile kitu moja inakosea vijana wetu wa mlima ni mali ya nchi kutokuwa inangawa sawa sawa. Na ndio baba tunakuambia asanti, manake ulisimama na one man one vote one shilling. Manake ukileta hiyo, hawa vijana wako kazi. Tukipata mali ya nchi kugawa vizuri, hawa vijana wetu watakuwa wako kazi. Na kwa hivyo tunajua ukipata nafasi, upewe hiyo nafasi, haya mambo yote itatimia. Baba, tunajua ni vile ulishikana na ukasalimiana na president wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tukaweza kupata maendeleo tunaona hapa kwa mlima. Ukikuja hapa uliona barabara ya kule Keno Marwa inajengwa. Na inajengwa wakati mulisalimiana. Na watu wasitudaganye kusema ati wakati hakukuwa na salamu,
tulifanya mengi. Tunataka wakitembea watuambie tulifanya Juo Courage hii kabla ya salamu. Manake sasa ndio tunaona Juo Courage. Kwa hivyo endelea kushikana na sisi, tumeona matunda ya kushikana na tunajua pamoja tunaenda mbali. Tunajua pamoja utashikilia. Utashikilia vision na ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Tuseme asanti na tuwashukuru sana. Mungu wabariki. Asanti. Asanti sana Mheshimiwa Mugambi for representing members of parliament from Nyeri and all of us here. I want to recognize a couple of people. Just recognizing them, msimame, you wave. Wangoro Mwangi kutoka kule Nairobi, karibu sana, karibu Nyeri. Mureithi Mwenje, karibu sana. Incoming Senator wa Laikipia. Maina Jenga, karibu sana huku kwetu. Karibu sana Nyeri. Thank you very much. Sasa nimeenda kwa kijana mzee, Senator Ngugi Thiong'o.